Jamani, nadhani kila mtu anajua lengo la kikao hichi. Kaka yetu amefariki, amekufa kifo cha utata, yani amekufa kibudu, hajaumwa, hajaugua, na yote kwa sababu ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mchawi, amemuua kaka yetu. Muone uso wake ulivyompauka. Ni kweli, ni kweli, mnafiki mkubwa huyu. Muone michezo yake ya unafiki anavyoitoa. Haiwezekani kaka yetu afe ndani peke yake. Simngekufa wote, simngekufa wote. Anayekufa peke yake kuku tu kwa sababu anamwaga mdondo. Huyu ndo kamua kaka yetu. Alokufa kwako, kaka yetu tunamtaka hapa. Ndugu zangu, tumuogopeni Mungu. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa nini mnamfanyia hivi? Wewe kama hichi kikao kimekushinda, naomba uondoke. Ina maana wewe hauna utungu na kifo cha kaka yetu, sio? Eh? Yaani kama hichi kimekushinda, mchukue huyo, muondoke naye. Huyu ni mchawi. Acha funguo ya gari hapo, acha funguo ya nyumba. Unasepa sheria. Shemeji. Adi wewe. Wala kunifanyia hivi. Nikajota kutaka msamaha wa kwanza kunitetea. Mangapi nimejitoa kwa ajili yako? Sapoti ngapi nimekupa shemeji yangu? Au sababu mume wangu hayupo? Chetani wa mguu mmoja wewe. Kitu gani tukukumbuke kutoka kwako? Labda huunyama ulomfanyia kaka yetu. Sikia nikwambia kitu. Ulijiona mwamba sana katika hii nyumba. Ulizani kwamba utamuua ili ulisizi mali, si ndio? Hivyo basi, kuanzia dakika hii hapa naongea, kachukua kila kilichokuwa chako, uondoke kwenu kijijini. Tena nakuchukia, natamani hata nikuue. Wifi, chemeji. Sawa mwanangu, umeninyang'anya. Kila kitu cha mume wangu umeninyang'anya. Mbeni jamani. Nimzike mume wangu hata kidogo. Kidogo tu nimzike mume wangu. Wee, azikwi mtu hapa. Azikwi mtu. Unataka umzike kaka yetu mle nyama? Unataka umle nyama? Azikwi mtu. Uondoke. Jamani, mimi naona kama mnamchelesha. Yaani mnalaza damu. Tazama basi hata sura zao. Yaani sura hata aibu azioni. Yaani nyinyi ndio mnaufanya ubinadamu na kuwa mgumu sana. Kumbe ni kitu rahisi tu. Kuridhika na moyo wako. Kuridhika na ulichokuwa nacho. Yaani wote nyinyi mnahitaji mali ya huyu. Mnahitaji mali ya kaka yenu. Hivi baada ya kupata hizo mali, mtakuwa mmeenda mbinguni? Au mtapata thawabu gani nyinyi? Zaidi ya dhambi ambazo mnajilimbikizia. Hapo mlipo wote mna midhambi mitupu. Hamjionee huruma. Mnaenda kujibu nini kwa Mungu aliyewaumba? Aliyeumba kifo na aliyeumba vyote vilivyopo duniani. Hapa kila mmoja na familia yake. Kila mmoja na mumewe. Imagine yani kwamba wewe unafiwa na mumewe alafu wifi zako anakunyanyasa. Utajisikiaje? Mwe mna roho ya imani. Basi hata nyinyi wanawake wenzake. Tuseme huyu mwanaume sawa. Wenye roho za kikatili. Lakini nyinyi, wewe mwanamke mwenzio pia. Dada yangu, nimuozesha katika familia yenu. Sio kwamba tulishindwa kumlisha. Sio kwamba sisi tulikopo tunadhiki sana ya mali. Kaka yenu alimtaka dada yangu kwa mapenzi yake, ili aishi naye na adumu naye milele.
lakini pia azae naye, watengeneze maisha wote. Lakini mwisho wa siku kaka yenu amefariki, huyu akumuua, wala huyu aridhiki na kufa kaka yenu, kwa sababu yule ndio alikupo msiri wake. Hivi kati ya nyinyi wote kuna mtu ambaye anaijua siri ya kaka yake? Vitu vyote hivyo ambavyo alikuwa anawapeni kaka yenu enzi za uhai wake, kuna mtu ambaye aliwahi kupewa mapenzi na kaka yake? Lakini huyu alipewa kila kitu. Inasikitisha sana. Naondoka na dada yangu. Kama alivyotoka nyumbani, narudi naye vile vile. Mimi naambia kumbukeni, hii ni dunia na malipo hapa hapa duniani. Wewe si umeolewa? Basi haya yatalipwa hapa hapa duniani. Mmejizolea laana ambayo sio lazima kwenu. Ni kitu tu cha kushindia nafsi zenu na mioyo yenu. Kama mngeishi na kwa amani na upendo na dada yangu, mngipata hicho ambacho mlichokuwa mkikihitaji. Inuka dadangu.